The water that passes through our filter is the water from the lake. You can see this is the original water from the lake. And then after it passes through the filter, this is the result that we get. Tunapiga mai kumakala, kama hakuna makala, tunapiga mai kumakuni. Juu bila ile tutakunya uchafu ya mingi sana. Maji inaanza pita, inakuwa safi sana. Tunatumia, watoto wanakunywa, nimekunywa. Nimeshangaa kuona maji ambayo ilikuwa ya kimajani. Ngombe zimecheza, watu wamenawia mumai. The water. We need to begin writing these ideas of protecting the environment into the minds of the people while they are still young. The tradition in Uganda and many African countries is that you cut trees to purify water. We want to change that tradition totally.